Lakini kwanza kabisa afisa mkuu wa tume ya walimu mtazamaji, lakini kwa afisa, kabla tuweze kuomba, amesema kuwa serikali imeweza kulazimika kuajiri walimu wa wazawa wa eneo la Kaskazini ili kukabiliana na upungufu wa walimu katika maeneo hayo. Hali hiyo imesababishwa na walimu kuhama maeneo hayo kwa sababu za kiusalama. Akifungua kasha la mitihani huko Mombasa, Macharia amesema kuwa serikali inalenga kutoa mafunzo zaidi kwa walimu licha ya changamoto za fedha. Na hata mkia mka usiku wa manane, mimi pia niko, si ndio? Afisa mkuu mtendaji wa tume ya kutoa huduma kwa walimu TSC Nancy Macharia alikuwa katika kaunti ya Mombasa na kuweza kusimamia shughuli ya kusambaza mitihani ya KCSE kwa wiki ya pili ambayo imekuwa ikiendelea. Kaunti jana nilikuwa Kilifi na hakuna maneno, tunaendelea vizuri na tunashukuru Mota Agency team na tunashukuru walimu, hakuna shida kabisa. Nancy Macharia anasema kwamba walimu zaidi wataendelea kupokea mafunzo ili kuhakikisha kwamba mtaala mpya wa CBC umeweza kutekelezwa kikamilifu. Kwa hivyo tumetrain walimu mpaka sasa 229,000, na hii April, hii holiday, tukimaliza mitihani tuta train 60,000 teachers, na sasa hiyo ni kumaanisha hiyo itakuwa hii 60,000 ya juu ni kuwatayarisha for junior secondary, so ni kusema wakifungua sasa na watakuwa retooled kuendelea na hii CBC. Pia hii mwaka tumeuliza for 20,000, vile unajua tuko na shortage ya 100,000, lakini hatujui sasa. Tumemake hiyo proposal, tumeenda parliament, tumeenda kudefend hiyo budget, na pia tumeuliza tuongezewe pesa pia ya intern teachers, ndio sasa hata kama hatutapata pesa zote tuwe na walimu hawa tunaajiri permanent and pensionable na kidogo intern, so tunagoja. Kando na kutoa hakikisho kwamba serikali inaendelea kutekeleza mtaala mpya kupitia madarasa pamoja na walimu kuweza kupokea mafunzo, swala la usalama hususan katika kaskazini mwa Kenya limeweza kuzungumziwa. Vile tunafanya northeastern, ni kweli hawa non locals hawapendelei sana kutoka hizo terrorism act, lakini vile tumefanya kama tume ni kufanya kazi na wenyeji wa huko na leaders wa huko. So northeastern tuna recruit throughout the year. Unajua huku kwingine tuna recruit tukipewa budget tunafunga. Northeastern tuna recruit throughout the, hata sasa ukiwa na mwalimu anataka kwenda mpeleke kwa county director wetu, tutaajiri, hatufungi huko, na tunawapea pia kila location yao. Of course hatupati walimu wa kutosha. Halafu tumesema northeastern walimu wale wamesha retire at 60 but bado wako below 65, pia tunawaajiri kutoka all over the country, wenyeji na wa kutoka elsewhere in the country. So tunatarajia tukifanya hivyo na tusaidiwe na leaders wa huko, ndio hata tu train walimu wenyeji. Francis Lucky, Wenga Citizen, Mombasa.